asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Kwa majina naitwa Lydia Njuma. Jina langu la sinema nilikuwa naitwa Betty au Mama Duka. Kwenye hiyo movie nilifurahia sana part yenye nilikuwa nimepewa kwa sababu ilinisuit sana part ya emotion. Naipenda sana kwa sababu huwa naitoa kabisa. Challenge mob sana ndio hiyo kitu kifikie uweze kuona hapo nyingine kwenye tumefika tunamjia Mungu kwa kinga sana maana haikuwa rahisi tumetumia muda mwingi sana kushoot na huu ndio mwanzo na jua siku nyingine tutaendelea tutakuwa tunakutumia pale stadium semeni amen safari hapo kinachatimu na kuja pale hata sisi tunasema hivi kiwapa na kundi hata sisi tutakuwa tunaita pale stadium. Ndiyo. Amen. Asante mama. Sababu ni yetu tunaishi hapa. Hatufanyi kimashani. Pia ni poa. Tunafanya picha pili ambayo unaona something serious pale. Zaidi yote ni kuelimisha jamii na kuchukua talanta ambayo Mungu anatupatia. Wengine wetu tunatoka na mimi sijaoa nilioa hapa lakini umesikia vile alisema alikuwa ananisumbua sana lakini naamini mambo yatakuwa mazuri. Haya barikiwe sana. Ningependa kidogo pia mimi ningependa ku appreciate three important people who've made it and I think it's something that I've felt inside my heart. I want to appreciate my brother Tila DJ Salmia Watu, my lovely partner Esther Luz Salmiana, Luz Tuyo, and my sweetheart Gram, Bado Pia Nakupenda. Thanks for supporting me throughout. And the nice. I'd also like to say thanks to my dad, my mom, my bro, and my friends. Thanks for supporting me and also who have attended the meeting. Thanks. Mimi ningependa kushukuru watu wote wenye nilialika na wametokea. Mama Uki, naweza salimia watu. Yusra, Uki, Zara, asante kwa kukaa. Mama Christine, mom, sister zangu pia. Nimeshukuru sana Natasha pia. Asante ni kwa kukaa.
I thank my two sisters, Elizabeth, Galway, Martha, and also my little nephew, their dad, Jeff. I salute you, thanks for your commitment for coming. I highly welcome, and also I appreciate you. Thanks for coming. Ningependa kushukuru baba yangu kwa kukuja. Ndio hapo. Pamoja na pastor wa kanisa, marafiki na wengine. Asante. Form 1 and form 4 na tena niseme mimi ni mama yake maana alipokuwa shule alikuwa kama mtoto wangu. Nimefurahi sana. This was a very very what do I say, wow, it is just wow. Nilikaa pale nimecheka, my emotions were really going very high. Nilikuwa naenda yani kila kitu, it is nice. I think what do I say? God has worked. God bless you so much, my son. I want to pray that everything is going to work out for you. God bless you and your family in Seeglobe. Thank you very much for coming. Thank you very much for listening to me. Once again, I'm Nakitende husband Nande. I'm an actress from Uganda. Jazzy has already told you. They've already showed you the trailer of the movie that they're featured in, the latest one. And William, I'm so honored being invited and being hosted here. I really feel so good. I would like to make these remarks. I know what it means to put a movie on screen because I've been acting since I was 16 years old. I know what it means to put a movie on screen. I would like us to all give a big hand of applause to the director. Your crew, I really appreciate you. May God continue to use you. May you stand firm through it all, because it's not easy. I've been in that industry and I know what it means. This is very promising. It's not easy to watch a movie where you don't understand the language, but you get to know the theme and keep on track. I request that we also give them another hand of applause, because this story speaks for itself, and if it's the first time that you're preparing a movie of that kind, then I promise right for you, William, and our crew. And to you, the audience, I thank you so much again. Thank you for supporting these people. Just as I told you in my first address, it begins with you. These people, they cannot consume their own products. They cannot watch themselves. They cannot buy their own movies. They cannot promote themselves. So, thank you so much for everyone who has put in your income, you've bought their tickets, you've sacrificed your time. This is so great. Please continue nurturing their talent. Me, as me, I'm a profession, I hold a profession, I'm an administrator, but if it wasn't for talent, I wouldn't be here. If it wasn't for talent, I wouldn't be, my film be launched somewhere in Hollywood, because we got an international launch of that particular movie. I request that you continue supporting these people in whatever aspect of life. Please continue supporting them, because you can never know where this talent is going to push them, and the sky is
just the limit, according to what I've seen. May God continue to bless you. Kwenda kushoot. Mama Munoria. Na niko na my son. Kijana wangu amekuwa hapa ndio yule. My husband ndiye amekuja kwa sababu ya job. Nashukuru sana kwa sababu amesimama na mimi. Wenye wote mmekuja Mungu awabariki sana. Sasa kwamba si hao ni Mungu Bwana Yesu apewe sifa. So sisi ambao tuko tuendelee kuatia moyo ili ya kwamba wakaweze kwenda zaidi, wakaweze kupita mahala ambapo wamefika hapo, na jina la Bwana libarikiwe. Amen. Amen. Asante Pastor, na tumepokea hizo baraka umeachilia. Ningependa pia kualika ndugu yangu fulani tulipata na one week. Last week in fact, ndio tuwe tunaelekea kwa premier. Tuko tumeenda kuonyesha hiyo trailer kwa shule fulani inaitwa Admins. So wakati tulikutana pale akaona na akapendezwa sana. So one thing hata alijoi haraka haraka. So ningependa kumwalika Brother Sam. Habari ya jioni. Sam Maina. So tulikutana na Seeglobe. Tulikuwa tunajaribu kuhisi kwa hiyo. Yeah, you're looking at it.